Kitu ninachokuambia bwana ni ukweli. Maua hapa alifika siku ya kwanza alivyogombana na kakaako. Ndio nikajua kumbe hao watu wamegombana. Lakini baada ya hapo akatoka akaondoka pasipo julikana. Mimi najua ipo kwenu. Yaani hizi habari ndio kwanza unanipa. Na ndio kwanza najisikia hapa. Ni kutoka kote kule nyumbani kuja hapa mimi najua mwanzo hapo nyumbani kwao. Sisi kwetu hayupo na wala hajafika. Sasa hiyo kesi. Hiyo ni kesi nyingine. Sasa, na nyie hivi kweli kabisa watu wenye akili zenu timamu na familia zenu watu wazima, mnawezaje kukaa kitu cha miezi minne? Hamjui mke wenu yuko wapi? Miezi minne. Si mngekaa hata wiki mbili basi mtafute amuone kwenu, mtafute yuko wapi? Ikweli mburi. Haya, kulia nini? Yaani navungia hapa na matanga. Kule nyumbani kaka Mashaka ni amepaniki apaliki apakaliki apalaliki. Mashaka ni anamtaka mke wake tu, yani kuanzia juzi jana mpaka leo unavoniona hapa nimetoa mguu shida mimi kufika kwenu, ni ugomvi tu. Sasa mniambie mimi naenda kumwambia nini yule kaka, naenda kumweleza nini mimi Mashaka? Jamani, sasa huo moto kauwasha tena. Tena nashukuru hata kuja hapa kunifikishia hizo taarifa. Sasa na mimi nakutuma sikachaluka na mtaka mkeo. Na mimi nakutuma hivi. Mke wake hapa nyumbani hayupo. Na sisi tunamtaka mtoto wetu kutoka kwenu kwa sababu hamkumrudisha hapa nyumbani. Na bado tunajua yupo kwenu. Mimi naona nichanganya tu. Na kuchanganya ni wewe Mashaka mnanivuruga. Siwaelewi. Na kuchanganya. Sasa ndo unajua kama tunakorogana au tunachanganyana. Ukamwambie umpe taarifa zangu vizuri. Mchukue mtoto mje kumdai tena. Mlimleta, mlimkabidhisha. Uko unajua nyumba amuijui. Ishi. Ni vipi bwana? Bana samani ndugu yangu. Bila samani. Sasa hizi kwanza. Safi. Kuna kitu bana hapa. Nilikuwa nataka unisaidie. Sijui utakuwa unamfahamu huyu binti. Mbona huongei kitu chochote? Unamfahamu? Wewe unamfahamu? Mimi ndio namfahamu.
na nimesikia anaishi katika hiki kijiji, ndio maana nimekuja kwa ajili ya kumtafuta. Ah sawa. Unapokuja sehemu za watu, yani usiongee kwa kubumpa bumpa. Yani onyesha maelezo, bwana mimi unamfahamu kama nani, ili hata kama mimi nakusaidia, najua nakusaidia wewe ni nani yake. Wewe niambie kwanza brother. Alafu niambie napoishi, nitakufahamisha kila kitu. Naomba unisaidie. Ah. Huyo ni mke wa mtu. Muda mwingine nawaza, kigugumizi moyo napata, majibu sipati nalia. Manasha kwa tatizo, moyo na maswali, ndege kana swaulimbo imenikuta mitihani. Unasema huyu ni mke wa mtu? Mbuli, mbuli, mbuli. Hapana, huo ni ujinga na uongea yule mwanamke. Tena sinichanganya kabisa. Mimi ninachokitaka Maua arudi hapa nyumbani. Kama shaka bwana. Punguza mungali basi kwanza. Hmm? Unajua kuna vitu vingine tu vyamuliki kwa mabavu kama unavyotaka. Kuna mambo mengine yanahitaji busara kakaangu. Yule mwanamke ni chizi. Anawezaje kusema mke wangu yupo kwao? Na kwa nini hayuko kwao? Asa mashaka. Au maswali mimi siwezi kujibu. Eh? Kwanza wewe mwenyewe pia una makosa. Una makosa gani mimi? Kwani wewe ulivomgombana na mke wako au ulivompiga mke wako, je, ulienda kumkabidhi kwao? Eh? Au ulimwacha kaondoka hapa nyumbani kama mwizi tu? Usiniulize maswali ya kijinga. Sasa vipi ndugu yangu, mbona kama umedua ghafla? Kikweli umenichanganya sana. Yaani sana. Wewe hapo ulichochanganyikiwa ni kipi? Au umechanganyikiwa kwa ajili ya mke wa mtu? Kaka, hebu acha kuongea sana. Kama unajua napoishi huyu mwanamke na unataka kunisaidia, naomba nipeleke. Unajua ndugu yangu, ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi kiukweli mpaka sasa hivi hapa nishaanza kuogopa, ni mwili na roho vina ushirikiano, naona kabisa vinakataana. Sasa wewe mtoto wa kiume unaogopa nini? Kwa nini unaogopa? Basi sawa. Mimi naomba uniambie ukweli baina yako na mimi, nitakusaidia majukumu unayo yatakayo nikusaidie. Wewe niambie, unamtafuta huyu kwa kipi au unamtafuta kwa ajili gani? Maana shakwa tatizo. Ndege kana swaulimbo imenikuta mitihani. Mbuli. Tena usirudie kuniuliza hayo maswali ya kijinga. Maua ni mtoto mdogo mpaka mimi nimpeleke kwao? Ina maana hapo juu nyumbani kwao? Umeona ambavyo ujielewi wewe? Nakuuliza, umeona ambavyo ujitambui wewe? Hivyo una nini lakini? Yaani kila kitu ambacho unaelekezwa, ambacho unaambiwa, unajifanya kila kitu unakijua, si ndio? Sasa nisikilize. Wewe nenda kafanya unalolifanya. Nenda kaamua unachokiamua. Ila kitakacho kupata, usinihusishe kabisa. Na wala shida mimi. Usisumbuke. Sawa. Mimi na wewe tumemalizana. Na usimamie hivyo hivyo kwamba usije ukaingilia nitakachokifanya. Na kwenda kumrudisha mke wangu hapa nyumbani. Usiingilie. Okay. Sawa. Labda niwe mkweli kwenye hili. Unajua mimi nilikuwa naishi mjini na mke wangu. Lakini kwa bahati mbaya tulikofishana kwa vitu vidogo sana. Na baada ya kwenda kwenye shughuli zangu nilivyorudi akawa amekimbia, na wanasema amekimbilia katika hiki kijiji. Na mpaka ninapozungumza na wewe anaishi na huyu dada wapo wote. Kwa ni kama bahati tu kukutana na wewe uweze kunisaidia. Naomba unisaidie sana, nakuomba mzee. Ngoja nisizunguke sana. Mimi pale ninavyojua pale nyumbani, ile nyumba mimi ninavyojua ile. Pale anakaa na dadake. Sasa unavoniambia pale mimi sijawahi kuona sura yote mpya pale imekuja pale. Namjua yeye na dadake. Sasa huyo mke wako ni upi? Au dadake ndio atakuwa ni mkeo? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba anaishi na dada yake? Eh, anaishi na dada yake, haishi na mtu yoyote mwingine. Pale ni yuko yeye na dada yake, ni wawili tu. Okay, sawa. Uko sawa. Unajua huyu ambaye nimekuonyesha picha yake ni rafiki mkubwa sana na mke wangu. Unajua wanawake mara nyingi huwa wanafichiana siri. Na ninajua kabisa rafiki yake atakuwa anatambua hata kama aishi pale, lakini atakuwa na tetesi zozote kuhusiana na mke wangu ameenda wapi. Mimi nimefuatilia mpaka kwao. Ameniambia kwamba hajafika. Sasa kiutamaduni na tamaduni zetu za Afrika, unapoishi na mtoto wa mtu hususan nimefunga ndoa alafu akaja kutoweka kwa sababu ya masuala ya ugomvi, akipata na matatizo mimi ndio nitakuja kuwajibika. Kwa hiyo huyu ni rafiki yake, anajua kila kitu. Najua nikikutana naye atanipa habari ambazo zitakuwa ni nzuri hata upande wangu pia, na nitajua mke wangu yuko wapi.
Kwa msaada mwingine ni wewe hapo wa kuweza kunisaidia na kunipeleka mpaka anapoishi dada yake. Naomba unisaidie sana ndugu yangu. Nakuomba. Eh? Sikiliza nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume utaki kuogopa sana. Mimi siwezi nikakuacha hivi hivi. Nitakupa kiasi kidogo cha pesa kiweze kukusaidia. Ila tu nisaidie kunipeleka anapoishi huyo mwanamke na nyumba unaonyesha ni ile pale alafu niache mimi nitajua cha kufanya. Wewe unajua mimi akia Mungu moyo kukusaidia nilikuwa nao. Sasa wewe ulikuwa unajizungusha sana. Yaani ungenyosha tu direct kwamba bwana hapa kuna maokoto zingatia maokoto. Sasa unaanza sijui mara unanionyesha picha. Mimi nilikuwa nishajua tatizo lako. Lengo maokoto ndugu yangu zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Okay sawa. Wewe hiyo utakusaidia. Twende mimi nakupeleka. Twende. Sawa. Twende afanye. Ulikuwa wapi? Wifi yako ametoka hapa sasa hivi. Na mimi nimekataa hapa upo na nimemwambia toka ufukuze na mume wako hujai kukanyaga. Tunafanyaje? Sina jibu la hilo swali. Kwa sababu kichwa changu kina vitu vingi sana, yani kiko vururu vururu. Na ulienda hapo? Kwa nini pa mimba? Oh, umekuja naye? Maua. Hatuna muda wa kupoteza hata sekunde hii. Hata sekunde moja. Hebu fanya njia zako zote unazozijua, ruka zote unazoongeaga na wewe mwanaume. Ongea naye aje hapa nyumbani tujue tunafanyaje. Labda atakuja na jipe na maarifa ya kutupa tujue cha kufanya. Mimi akili yangu iko block. Wewe mwenyewe hueleweki mawazo. Mawazo yake kila kitu kibaya unachoweza. Amini fanyaje sasa? Bully, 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 bully. Bo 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 bole bo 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 bole bole bo. Oh, karibu shemeji. Asante. Vipi, kwema huko ulikotoka? Huko sio kwema.